Baada ya mavumielewano wakaparuhana baina ya wakazi wa Shato Nena Magombeni ya tsongesa vahejiri mivurano yimfumonti tarehe 7 ya umwezi wa Septembru isababisha iasubihi ya yimfumoneini umuhafidhu weshisi wa Shanzwani afanya muonano wa mahadisi wae na wahu wa mabavu wanaorongolo wa chef de village walibavu la mtsamdu Nzwani uprefe walibavu na umuhu we gendarmerie Toifa Hajarada ya Nzwani ilehuja wakensi wa hadisi waone namna ya hujadidisha i amani, usalama, utulivu, harma mabavu nina harma imikabala. Baanda ya mahadisi yao ya hatmishiha umoja mengoni mawahu wabavu unarungulo chef de village asrambi ya zoe kaode zaka watanganisa i asubihi ya infumone. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wami urungulo wa salima medabdu wali Wami de chef de village wa quartier ya Chouwe. Non. Bravo. Esuyano. Djumbe mwa kuma mtaro wa bini. Mambo wa kuna kutumia. Tuzi du, prepea, bravo na. Madama na angina kala wakata. Nyo ifa. Tumunda rwe. Zakaba on kwezi. Nam. Marhaba kwezi ma journaliste. Handani tivoshile marhaba nami tijivua vumanidisa ketu madelilo. Be handani mtoswamihi nami nivelezi ntosaza hishma zangu. Rabuzi harumo muhu wa idawla. Kolonel Azali Asmani. Mazingu na muhafadhi ambarkishe. Yavili nivelezi ntosaza hishma zangu wa jau. Zula umuhu wa shiswa Shanzwani. Dr. Zaidu Yusuf. Mazingu na muhafadhi. Ruona na leo na umuhu wa shiswa Shanzwani Dr. Zaidu Yusuf. Hamuhana saba wa kartie ya Magombeni na Shato. Haivu ilio amba wantu wawo wafanya na ntungu kamba kazasta haki wala wasi kazari jivia. Vavo ruona na haujo za shanwiri amba ntungu ya lazimani vani fanyishwe ntini. Vavo rija rishawiri ya namba zala wana vani. Rishawiri ya namba lazima ni ritsahe. Wazade wazikartizi ni zombili wasi ma chef de village na prefe wa bavula msamdu. Jerijeri kensi vamoja na wantu wawo ataikamba rihadisi zintokozini ataikamba zipare. Amani, mana ntongo madezini sera za hiti ya tisi zonzi na ntongo madezini kasi jivya Isirikali manazini ntongo za peo wantu wanda wamani ana tawatila na namoro. Yoti daira kwentia. Na ntongo ritashi harume ntiatu. Haso tani maswa ya Komoro. Amani na usalama de ritza hao harume ntiatu. Ilepare madhamana wa shinde. Waendele na ntongo za njina be muhima usikensilia mbavali wantu. Wastia na moro ndroja ikensi. Ntongo madeyo kaisirijiva wala kaiswa. Vavo siambia tu. Ya maranya au wasi wadzade. Mana ronsi pia ramadhamana mba rilagwe na uwana ateikamba ntongo madezini sihigiri haruma inzi. Mbapo uzode malana. Nam. Mbapo mbapo sinda maolana matai wakzade. Zijani bizombili. Mbapo yu ya nini, ya nini, ya nini, ya tizio, sa matai. Iba nakamu tsa wakzade. Yo wana wala wala. Mbapo partiri ya wakzade mbapo njini. Ala kulihali tijivi wa safi na suala lumana ntongo muhimu ndo wana vwilu amba wasigi dazarde tuwe fanya ntongo kaza lazimani. Badara tahau wadzade, tsotaha na wana muji wajau wana watu, jerikensi na wawo, atari hadisi na wawo. Ile pare ntongo madezini sihigiri mana sirikali tsorenga satwa. Amba mtu atso fanya ntongo kamba kaya stahaki, atate balibali. Atso pare zuhuku mazamla zimani. Vavo wasi ma chef de village rengo anzima waja wamba mtu tsoka wamba afanya dambi marde lini ataruhono wana mlongoni wa gendarmerie au justice amba tsar daile mtu marde uo. Vavo wasi waja orto para zuhukma. Vavo wasi risambia wana muja mba ifurso elera kanayo lewori baldi zuhayo kamba karsinda leo mana afanye tuongo kamba kazala zimani rende rendra mdeli. Mana vavo wasi risumsedio mana. Vavu wasi rama complice, vavu wasi naja une ma chef de village. Sorengo satwa. Rimaisi ma ya miso ya malezi dagoni mwana Korea. Ailawa mwenzi ya kujua mbane.
haifanya kosa kujua kuna mahali amesweni ya malezi alishwa mbote ambao wanasi pia alishia malezi iba kama sifikiri namna kama mtu aregea malezi aswili ili tisito laka malagoni maana leo malagoni bavavo kavasi matia tisito de tongesa ule wanatsa namba tipara fanya msifikiri ntinalo nam marhaba kwezi mdukua harumali sualalo sishifiwa marhaba kwezi wasi ma chef de village jarrengi anzima yahunji harma malago sensibiliser handa wazade amana regei asuli ya malaysia tu mana malaysia tu leo ya deborde il est pare kamba mana asuli ra kona mba wasi mana ifanya halati wakore mana mtumwenze amba uo tidebaho ahudza wala wawe mana warema kwa kusubutu wanda warungwa da gona mba fulana ndreme yani ya malaysia ka ya wazade waka asuli sifikiri ambaye kama lazimema belewo na ikatsono mwana wa fulani kada kada fanya halati silawa tsende tsimurege mashengo amba homri sidza mwana ni letongo mbovile mzade ule silawa ajaja mana na wami amba mana ntini na kore ma mwana wa sifikiri mari wa mbuzio wa Malaysia tu leo Malaysia asuli na leo ya buzu namna kamba wasiwadzade deri sari deri deri leo ma complice ya zintongo zi higiro wana wafanya mbalo tongo kamba kasi staki na wasiri simia mwezi mwamba so fanya jitea diteka mazintongo zini zirege marde asuli ya Malaysia kama kwa vete mawureki ya ni maasteku lele ala kazi kamba uvelo urijimli se watumaka jimlisana wakwezi nam rijimlisana vani handani ugovernor wali suwa lanzwani Dr. Souf Zedou na ukolonel Ismael vamana walbehewa la gendarmerie vamoja na makonseye wa la presidency vamoja na udirecteur du cabinet Youssouf Ladati pia wantuwa na maschef de village ronti pia rika hadhra haujonya milia hasotan de muhima wa ya Malaysia tu leo haliendrao mana Malaysia siju amba wa fitna auntongo ilio nchini katsujua beba vosi fikira mba mwezi nga torjali ata shinde kamba rende mbio te kamba rafadhi ya Malaysia tu mana suku kartoka tusola vavo ya Malaysia si fikiri mba riave Malaysia mime ata seto kamba rende mbeliza Mungu wana watu warenge maratabaya ya mtume bi idhini lahi taala mana de ntongo ito hao waendese dini yatu wa simesilamu ata ikamba isiwabakie na wao waende sembeli tawaju watu na zilembwe pare vavo idini yatu isi ngamie mihenono hatu wala mihenono hao wala mihenono hao waju watu yende taisuku ya ahiru wakamu kwa veze bi idhini lahi wassalamu alaikum kavwasi ntongo njema harumansi na ikatide amani na usalama na utulivu na huye nshivadzima yode ntongo muhimu ito tanganyisa uleo na imeso hasonti yatu narilishe mivurano ya bavu na bavu, mura na mura, muji na muji, mwananya na mwananya, maana kaisi na faida ito koyons.